Paroganya subai. Ni mama temo gona sim. Mama temo gona sim. Apenja penja bendi heraga. Hera korumo kona kona. Hera korumo kona kona. Agoyo simu toki maka. Kata. You know, once the song has been sung like that, ndio sasa watu wanajua Elisha Tutu. Yes. Elisha Tutu nyumbani ni wapi? Suba. Wewe ni jamaa wa Suba? Yes. Huko ndio umezaliwa? Yeah. Tell us your background. Ulizaliwa Suba nini? Ulifikaje mpaka ukakuwa mwanamuziki? Mimi safari yangu ya muziki, nilianza muziki nikiwa home. Ukiwa home? Yeah. Aha. Nilianza kuimba nikiwa bado nilikuwa mwanafunzi. Mwanafunzi? Yes. Ukiwa primary school ama ukiwa secondary? Nikiwa primary. Ukiwa primary tayari ulikuwa ushajua this is what I want. Ramogi dancers. Ramogi dancers. Yeah. Aha. Mm. Ukiperform kwa drama festival. Yes. So after kumaliza shule ndio ukaendelea ama? Ndio nikaendelea. Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Uginya, alikuwa ni keyboardist. Eh. Akaja pale nyumbani akasema pana Elisha. Mm-hmm. Natafuta watu wawili watatu tuunde team, tukue kama wasanii. Akanichukua na wajama wengine hapo, tukaanza safari ya music. Ya music? Ya. Pale nyumbani? Pale nyumbani. Okay. Tukaanza tu kwa center hapo, kuna center inaitwa Utiriri huko. Utiriri? Ehe. Kwa sehemu za Nyagwete. Nyagwete. Yeah. Utiriri upate wa Nyagwete. Asante. So tulianza hapo pole wakati huo. Nilikuwa sijaanza kuimba. Nilikuwa napiga ile kengele. Ile kengele. Yes. Kwa Kijaluo inaitwa ongeng. Ongeng. So watu wenye si Wajaluo wenye wanakuja Luo Festival, ukiona ile hiyo inaitwa ongeng. Hiyo inaitwa ongeng. Basi hiyo ndio nilianza nayo. Nikapiga tu kidogo. Maisha ilirudi kakawa ngumu. Hadi saa zingine tunapiga muziki kwa unapata siku moja una malipo ambayo inatoka unapata unapewa tu nini shilingi 15. 15 bob? Yes. Yani umeimba usiku mzima? Unapata tu. You sing the whole day for 15 bob? 15 bob. Bwana. Tukaanza tu hivyo watu wengine wakasema hii maisha siwezani nayo. Wakawachana nao wakarudi uvuvi. Wakaenda baharini kuvua samaki sasa. Aha, wewe pia ulikuwa unavua samaki wakati mwingine? Juu saa zingine kama juu tulibaki watu wawili. Hatuwezi piga muziki watu wawili. Vile ni bandi, nataka watu wa sita. Bandi nataka watu wa sita. Mtu wa kwanza kwa bandi ni nani? Keyboard. Tunaanza na muimbaji. Muimbaji. Keyboard. Drum set. Yule shaka ajawa. Eto watu wangu zile mashaka zile uko na chikachika hizo zinaitwa ajawa. Yes. Alafu unaingia ile kengele. Kengele ongee. Ongee. Bas. Na hizi nini ndogo hizi? Si kuna ile drums kubwa? Zile drum set. Alafu sasa kuna ndogo hizi traditional. Traditional. Yeah. Hiyo inataka watu wa saba sasa. Watu wa saba. Yeah. Aha. Lakini siku hizi keyboard list wanakaa wawili ama watatu. Wow. Ai. Saizi hebu nikuulize, saizi uko na bandi yako? Yeah. Na uko na keyboard zako? Yeah. Na uko na kila kitu yako? Kuna kila kitu ya hebu hiyo safari from the time. So sasa tukifika maisha ilirudi kakawa ngumu, tukabaki watu wawili, wengine walikimbia sasa. Nikamwambia yule rafiki yangu, bwana, sisi pia tuende baharini tuvue samaki kidogo, tukirudi tunapata kitu kidogo ambacho tunaweza kula. Ndio siku moja Odusi Jasupa akatutembelea. Wakati Udosu alifika nikaona kama Mungu amejibu ile ombi yetu. Udosu akashika microphone akakuja na wake wengine hapo akashika microphone akaanza kuimba. Ndio hapo tukaanza kuona kama maisha inabadilika kidogo juu kwa siku unaweza pata 50. Akasema heri kuimba. Sasa tukaona Udosu ako sawa kuliko ule jamaa tulikuwa naye. So ukawachana na huyo ukaingia kwa timu ya Udosu Jasuba. Udosu jali join sisi.
Oh, Odos ndiye aliingia sasa. Eh, ndio sisi tulibaki watu wawili. Ehe. Na yule jamaa alikuwa na keyboard, lakini Odos alikuwa wakati huo alikuwa hajanunua keyboard yake. So Odos akaingia sasa naimba. Anaimba. Na yule jamaa tulibaki nayo yeye alikuwa mchezaji keyboard. Na wewe uko tu kuongea. Mimi napiga tu ile kengele bado. Yaani kengele wewe keyboard mtu anaenda huyu anabaki wewe umebaki tu na kengele. Eh, juu. Eh. Najua ukitaka kujua kitu wezi tuseme mtu akikuchukua anaenda kukufunza. Uh-huh. Anakufunza pole pole. Unaanza na kengele. Kesho yake unafanya bidii unajua ile shakash. Uh-huh. Unatoka kwa shakash unaingia kwa drum set. Uh-huh. Unatoka kwa drum set unaingia kwa ile keyboard. Uh-huh. Ukitoka hapo unajua kuimba sasa. Unajua kuimba. Yeah. Wow. So mkapiga na Odos ya Suba kwa muda gani? Odos hatukukua naye sana. Uh-huh. Tulikaa naye kama mwezi mitatu tu hivi. Uh-huh. Akasema mimi nataka niwache muziki kidogo niende nyumbani kula nataka niende nilime. Yeye arudi kulima. Aha. Akasema kuna wangaja Kolando anataka mtu wa keyboard na keyboard yake pia ni mbaya na nyinyi mko na hapa keyboard mpya na kuna kazi mnafanya. Si muende huko mjoin. Sasa mimi nikamwambia yule rafiki yangu bwana wanga akikuita sema uko na kijana wako. You mean tushatashaka na wewe hapa. Wezi ende huko na uniache. Naam. Eh, akapigiwa simu akamwambia Odos bwana wanga akikwambia mwambie niko na kijana wangu siwezi muacha. Akikubali huyu basi nitaenda na akikataa huyu sitaenda. Sasa hiyo yeye alikuwa wapi? Odos alikuwa nyumbani sasa. Okay. Eh. Uh-huh. Akaongea na wanga akakubali tukaenda hapo. Wanga alikuwa wapi? Wanga alikuwa Sindo. Sindo. Eh. Aha. Tukatoka huko Ongukwa tukakuja di Sindo. Uh-huh. Siku tulifika Sindo tu tulifika jioni. Uh-huh. Keyboard list wa wanga ya kupanda. Uh-huh. Akatuweka chini, akatukaribisha, akatupea chakula, tukakula kidogo. Alafu ikifika saa jioni saa 12. Uh-huh. Akaanza kupanga parade sasa. Uh-huh. Akanichagua kama mwimbaji na wakati ule kwa sijajua kuimba. Ah. Uh-huh. Akasema wewe huyu ni keyboard list wako ulikuja naye. Uh-huh. Atapiga keyboard na wewe utaimba na wale wengine watacheza instrument. Sasa unaimbaje na wewe si? Wewe yule jamaa pia akaniambia bwana, eh. Hiyo ni bahati ushachaguliwa. Eh. Chapa kazi, wacha tuchape kazi. Ehe. Kaenda pale ananiambia wewe imba tu. Sasa naimba nikiogopa niko na uoga lakini ananiambia jikaza ongeza sauti. Sasa akaniambia wewe kila siku enda pale ambaye inauzwa CD, unakaa hapo unasikia tu. Alafu kirudi unaimba copyright. Mhm. Ni wakati ule nilikuwa sijakuwa na akili ya kutunga ile wimbo. Yeah. Aha. So nilikuwa naenda tu nasikia kama Emma Jalamo, Saja Kadala, hizo rudi naimba. Mhm. Sababu wenyewe nasikia hii rudi na. Sasa napita copyright hadi nikakuwa msanii ambaye sasa nikakoma. Nikisimama kwa stage naimba direct. Ngoma yako ya kwanza yenye uliimba yenye uliandika ilikuwa inaitwaje? Ngoma yangu ambayo niliandika ya kwanza niliimba mamangu. Mama mzazi. Yeah. Lakini haikujulikana. Ilikuwa inaenda namna gani? Hebu imba kidogo. Ilikuwa inaimba Omina tinu natugora na wewe mama. Awele mama ni bedie. Awele mama ni bedie. Hiyo song ni ya kitambo. Mhm. Nilipiga lakini nilirecord na nilikosa support. Ni wakati huo nilikuwa sijafungua band yangu. Mhm. Ndio ya nikaenda Barikiwa. Barikiwa studio. Yes. Mhm. Nilienda hapo nikatoa hiyo wimbo akaniambia wanakuja koma rudi uende ufanye practice. Nikafanya practice. On 2018 mwezi wa 10. Okay. Nikarudi Barikiwa. Barikiwa studio. Yes. Uh-huh. 2018 mwezi wa 10. Uh-huh. Nikatoa Musinanga Maloyano. Uh-huh. Koso niringa kapesurumo. Uh-huh. Nyaboda. Uh-huh. Ile inaimba koso niwe ya kapesurumo. Mama penjo chengi niringa kapesurumo ya ee. Koso niwe ya kapesurumo. Abi ngeo nyiri tolore kirango etabia mama. Nyiri tolore kirango mus. Hiyo song ilikuwa na mafunzo. Mhm. Ndio naimba song
Najua ukiwa msanii lazima uimbe nyimbo ambayo ni ya jamii. Ni ya jamii. Yeah. Aha. So ya pili, song ya pili nikaimba Muslanga maloya no. Unaona? Ni unaweza achana na msichana ama akuache. Ama kuache. Huwezi pigana na yule amekunyang'anya. Kabisa. Utamwambia tu nisalimie kwa. Na inauma. Yeah. Mm. Msichana anaweza kukuacha. Yeah. Hata gavana anaweza kuacha. Ni kweli. So niliimba Sanitize. Hata gavana anaweza kuacha. So mimi nilikaa chini nikaandika hiyo. Mm. Nikafikiria juu. Nikafikiria, nikasema ni nini kiimba inaweza trend sana. Ulikuwa unatafuta ngoma moja yenye itakutoa. Yeah. Mm-hmm. Na hiyo song tangu niimbe 20 nilirecord 2018 na nikakuja nikarelease 2019. Ngoma gani sasa? Muslanga maloya. Muslanga maloya kusema. Na hiyo Muslanga maloya bado ina trend hadi leo. Bado ni kubwa. Yes. Ni kubwa kuliko corona. Corona sio hiyo. Corona ni kubwa zaidi eh. Yeah. Unajua watu wengi hawajui hiyo ngoma yako inaitwa Corona. Wao wakienda YouTube wanatafuta Paronya Super. Yes. Ehe, lakini ngoma inaitwa Corona. Corona. Hata pale YouTube badilisha jina, andika tu Paronya Super. Sasa hizi kuna views kama ngapi? Sasa hii kwa account yangu ambayo nilifungua recently iko na 700 and something. Aha. But hii account, ile account yangu nilifungua tu kwa sababu kuna ile yangu ya kwanza ilikuwa mtu alihack. Au mtu alihack. Ehe. Aha. Baadaye nikarudi. Uh-huh. Nikamfuata polepole nikampata nikachukua hiyo account yangu. Uh-huh. So sasa hii niko nayo. Na umeshaweka Nyasuba hapo ndani? Eh, nishaweka iko na 22,000. Yeah. Niliwatch hata kabla tujaingia hapa. Yes. So sasa hizi muziki inatengeneza do sasa. Unajua jalango sasa hivi sema muziki inatengeneza leo kwa sababu hii mambo ya corona imeharibu. Imeharibu. Juu mimi YouTube ijaanza kunipa. Aha. Yeah. Na performance hapa na pale. Bado ni kidogo kidogo tu. Kidogo tu. Lakini sasa hivi uko na band yako. Yeah. Niko na band yangu 2019 kuanzia 2019. Yeah. Wow, from 2019 umekuwa na band yako. Yeah. Niko na band yangu. Wow. Ya watu wangapi? Sai wako watu 20. 20. Hmm. 20 people kwa band yako? Yes. Yo ni dancers? Dancers. Uh-huh. Watu wa keyboardist wawili. Uh-huh. Manager wawili. Uh-huh. Manager wawili wana manage nini bwana? Okay. Mjaluo pesa kidogo hii umeshaka kuwa na manager wawili. Si pesa kidogo. Okay. Au ni pesa nyingi? Okay, kwa tuna. Si pesa nyingi. Ah ah, sasa ni pesa gani? Lakini kazi ni kuelewana. Kuelewana. Yeah. Mm-hmm. Ni watu ambao tulianza nao. Mhm. Yeah. Wow, so hebu nikuulize. Mm. Ulipotoa hii ngoma ya Paronya Super, mm, ulikuwa unadhani itakuwa kubwa hivi? Hii ngoma nikitoa, I think tulimaliza show 2019 tukiingia 2020, tulimaliza show kule Bondo, kule kwa naitwaje, Kings. Mm, Kings Bondo. Kings Bondo. Mm-hmm. Tulimaliza show huko, nikuwa tarehe moja. Mm-hmm. Nikaachana na wale vijana wangu, nikaambia mtu wa keyboard, wewe tutabaki na wewe tutaenda Barikiwa. Mm-hmm. Kuna songs nataka to record. Mm-hmm. Na wengine nikamwambia bwana, kila mtu sasa anaweza enda nyumbani, wale wanataka kuenda Nairobi waende Nairobi, lakini mimi siendi Nairobi. Juu venye nafikiria, naona kama president atafungua nchi. Mm-hmm. Nchi kila mtu atakuwa kwake. Mhm. Akaniambia ah, kuna niambia oh haya, mimi nikabaki nyumbani. Nikamwambia yule mtu wa keyboard, twende Barikiwa, kuna show nataka kwenda kurekodi. Barikiwa ndio watu wengi wana record. Nili record huko karibu song 10 na 12 songs. 12 songs. Hiyo wakati wa corona. Yeah, this record par Nyarmwalimu. Mhm. Corona, uh-huh. Pesa Wendo, uh-huh. Era Kero Koko. Uh-huh. Ngime Maduo. Mhm. Ziko mingi. Ziko mingi. Yeah. So, ni Slim Nyarawendo. Uh-huh. Sasa Slim Nyarawendo ndio nilitoa ya kwanza. Okay. And nika release. Uh-huh. Release usiku. Uh-huh. Kitu saa 4. Mhm. Uh-huh. Nikakaa nikasema hii song hawezi
juu nilisema saa hii kama corona imeingia watu wote watasahau, watu wana concentrate tu na ile mambo ya corona, wanaangalia nini inapanda aje, hii corona itaisha ama itaongezeka. Itaisha, nikasema saa hii watu wanafanya entertainment kwa nyumba, heri utoe ngoma mtu wa watch kwa YouTube. Sasa nikatoa slim nikakaa nikafikiria, nikarudi kwa Wolf vipi, nikamwambia bwana nataka nitoe ngoma moja, watu wote wanaimba corona, mimi sijaimba corona, nataka tu verse tu moja niweke kwa ile song yangu ya mapenzi ya corona. Juu hii kuna watu ambao lockdown walipata mabasi msichana wake ako Kisumu, saa zingine akimcall ampati kwa simu, akituma message hawezi a reply. Sasa lazima uulize ama corona ndiye amemshika ama kucheka ndio sasa ujili nini unijibu. Yes. So nikaambia Wolf vipi, nataka niweke hiyo verse. Wolf vipi ni producer. Yeah. Super producer Barikiwa Studio. Yes. Yeye yeah, akaniambia hapana usiweke hiyo. Hiyo sio miko sawa hivyo. Nikamwambia a niweke hiyo bwana. Akaniambia hapana. Nikamwambia acha niweke kitu. Akakasirika. Akasema nikamwambia hiyo kitu tukiweka hivyo hii song labda itakuwa sawa. Akaniambia haya weka. Mimi nikaweka. Tukakaa siku ndiye akanipigia ya kwanza, akaniambia kuna msanii fulani alinipigia akaniambia uandike ile nyimbo corona kwa YouTube. Nikamwambia silikwambia uandike hivyo kwa kata. Akaniambia kuna msanii aliniambia hivyo, congratulations, kumbe ulifikiria. Naona kama hii song itakuwa kubwa, lakini song ambayo mimi nilikuwa na suspect itakuwa kubwa ni Nyarumwalimu. Yeah. But hii karudi ikateko. Yeah. Ukaiona iko kila pale TikTok, wapi kila TikTok, wapi kila pahali. Hata kuna Nigeria fulani juzi aleni SMS akaniambia hey, hii song naipenda, inaitwaje, inamaanisha nini? Unaona? Sasa nikamuelezea, nikamtumia link ya YouTube and akaanza kuona. Wow. Yeah. Guys, Elisha mtoto wa shule. Mbona unajitanga mtoto wa shule by the way? Nilianza kuimba nikiwa shuleni na hiyo jina nilipewa nikiwa shuleni. Ehe. Yeah. So unajita tu Elisha mtoto wa shule. Yes. So saa hii nabadilisha ikuwe Eli mtoto. Juu hiyo jina ni kubwa, haiwezi tosha ID. Haiwezi ingia kwa ID yote. Yeah, sasa unaweka tu Eli mtoto. Eli mtoto. Hiyo ndio natumia. Kabisa. Wow. Eli Toto will be performing on the 28th at the Carnival, at the Luo Festival. Definitely, I know the biggest song you're waiting for is Nyasuba, but there is Slim Nyarawendo. We have Nyarumwalimu. Nyarumwalimu. We have Musnangamalo Ena. Yembu Karati. Itakuwa noma. Yapumu Paro Era Machon. Yema Pariga. Before we finish up, I just want you to utupatie Nyarusuba one more time, eh? One more time, alafu karibishe watu ndani ya Luo Festival. Hera hera mama, kataongego, hera hera toto. Hera hera mama, paroga jasubai. Ni mami paroga jasuba mam, paroga jasuba e, mama temo gona sim, ni mama temo gona sim, samoro temo gona sim, ni mami temo gona sim, apenja bendi eraga, apenja bendi eraga, hera korumo kona kona, agoyo simu toki makma, agoyo simu makamaka, meseja uru soma, kiuro mamu miadoko. Apenjo lando karango marach, apenjo mama karango marach, wala koparo karango marach, ni mama karango matimiga, ni mama karango makaiga, ebi karango matimiga, ero beli winjo gima winjo, jalasi winjo gima winjo, ni tuo moro donjo, ni corona, apenjo lando kusumaki, apenjo jabel kusumaki. And definitely, if you want these songs, definitely check out the Skiza tunes that are running over here. Check the Skiza chords. Download Eli Toto's songs, Toto wa Mwalimu, Corona. Download Niwea Kapesa Urumo, and every single song, the chords are running out here. But the biggest thing, the biggest day, let's meet on the 28th at the Luo
festival at the carnival. It will be a drive in. Hata kama una gari, chukua tu nini, chukua tu Uber nini, Taxify ikulete nini nini, uingie tu pahali tu ujifanye haya gari nini nini, fanya tu, we kuja. No, it's a lifestyle. It's bad. See you on the 28th. This is Bonga Najalas. Asante sana. Sanitize.